kipaji ambacho mimi nafanya kwa wale wanaohitaji kujifunza na fundisha pia. Hivyo ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya Gwiji TV, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko upande wa kulia chini ya video hii. Alafu pia kitakuja kikengele utabonyeza. Hii itakusaidia wewe wa kwanza kupata notification juu ya kila video au post utakayokuwa na post kupitia channel hii ya Gwiji TV. Asante.